kutoka kwa Mlima Kenya imejengwa upande huu wa Sagana. Na tunashukuru sana kwa sababu hiyo itatuletea kazi mingi sana kwa vijana wetu. Your Excellency, mimi upande wangu nimefanya kazi yangu kidogo kidogo kwa sababu najua wewe ndio uko na pesa mingi, yangu inakuanga kidogo. Lakini ukiangalia hapa, Your Excellency, ukiangalia hii town, mimi nimeweka kabro. Kabro nejekerete kana diekerete. Wera ni horaria kana doraria. Nega na marauga wera ni horaria. Watu wanasema kazi inaongea. Ukiangalia hii town, nimeweka kabro. Hawa watu wamenituma mheshimiwa rais. Sisi tunakuunga mkono sana kwa hii serikali ambayo unaita ya broad-based. Sindio? Mimi nataka kukuambia mheshimiwa rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukua upande wa opposition.